Nina ugo chengi ni wa muka tukunikile kila kimadhanguni nene dhangu ya The Standard na nitawa Robert Mutuko. Nitawa Sali Shabeti Wamboni na wekuwa chukana wa mukine sani dhidi ukunengelelie maovo ala meidhanguni ya The Daily Nation. Jesa na kuwa mukita nesa. Na mukine saa. Tuambi. Idhanguni ya The Standard maovo ala manengetwe uito Too Little Too Late. Ni maovo makoneti IEBC undu yudhetwe vindetie na hindi yunende ya mukie bati alete tuwase midheneli kano mudhene omwe tuviki onyuvani wa monini wa Olkalau lotwa iwe kumudhenyani wa one na hindi maovo ala medhetwe na iko mitandao ni na nengi ya mwani tuonete ni yulu wa Evaki akunima kula mainengwa sindo mbingi Olkalau ni mananengwa gasi manengwa mito manengwa pevanononi ya mombe we mitu na mauta mitu yangano mauta sindo mbingi lakini IBC ndi aizotumwa maana kiti yote isi akanai mato nako kuwezi ya unyivani lakini wayeta ambia maneosa ethekoni hiyo mwene kivila wa IBC ni uone ni ya sekana nimeko ikivya unyivani usu ni watu wa wina haki na umeliunge waya mbole ilikana guns ni tuonete enende maibithuki wa maomba none make uteti ituonete nduthu na sio ikosewa na muno kula atongoi mangaliko ya ulei methi wa maitwa isia maomba no lakini kicho nde mubya wa polisi mbukite mutweke gangathini ondo mwana minisa mubya ni wose sei wande ni Kipchumba Murkomen na mwandiki wake Raymond Omolo na President William Ruto na inde mesa ukila mayambi ya kutola mote ngaliko ya ulei na ngaliko ya ulei tola mote serikali kwa huyu batuikite ni mwikanisio Hindi maovo ma mthembosu atauni mama idhanguni ya The Daily Nation kanothi unwa idhangu ya The Daily Nation hindi makoneti idhoko ilito noko usiwosa kwa nini mnene wa mwaka tuende tuangilile miongole na muonza itina wa report ile na mini kumwa ni foundation imwe kuitwa Kofi Annan Foundation na iweta kana pena dalili mbingi siya kuona nyakanausa kwa nene wa mwaka wangilile miongole na muonza nuto wanakuithia uko usitwe kanoka hivya na idhoko na hindi report yesu iweta kana ndi ya Kenya ni mwe kati wa ndi 10 ila ibaniwe kana ikoneka sina kiwango kiulu muno cha kutoa isi thoko nthini wosa kwani na indi otau maundu makoneti okwati wa nthi ya Kenya na maundu mawisa ma polisi kutumia vinya undu la batailite ni amwe katwa maundu ala makuoneka matona kwithia kana matona kusiwa usa kwani nusu wa mwaka 2020 miongo na muonza mawasu kwa uliku ni thangoni ya kana ya katano ya thantatu na ya muonza mavuasu ma foundation usia Kofi Annan idhangone yeme ndino wa page ya thantatu paitwa kana ni 84% ya probability kana utaonekanu wa kwithwa na ithoko vanthi ya Kenya unyivanini usu wa mwaka wa 2020 kila cha bata ni kila mundu aikithia mugo na indi ndino wa page ya keli ya The Standard mavala manenge to wito ni maovo ni sindo ilayu andu aladhu hivyo the super rich in Kenya sino ila medhitwa maienda kuthoa muno na indi muno kila meuthoa ni sindu cia art sindu cia kusola cia usevya sindu isu cia kwana kabya nomba kila kingi ni saa saa mamilioni ma mbesa o saa ya kwoko mundo ithoa na nivo kila classic cars ukethia mundu zungale loto aite ile tani obeba kila kingi ni masoa sindu cia wanake kingi tinzovi muthemba wa wine kana whisky makatho wa diamonds makatho wa coins sindu cia muthemba usu na mwala rich yala no athui lakini yuti ya thi monosu na mametwika kila maende na kuinvest mono ni real estate wa waitheka kwa kanumba maundu ma agriculture makatho itheka makambia kwima undu umwe na kuthoa bonds cia serikali ni kana mbeza cio ciende na kuyana lakini yuto wangale kwa wengi ya super rich na mometwika nundu already you mombeza mena cio muno mendo cio ngela kwesila kuthoa bonds cia serikali money market logistics na data centers kwa hiyo mekia mbesa indi ziende na moyu walala oi na manaende anaonganga na kila mmoja ngweta bau sijasikia bado nitaja middle class nenda obo middle class muno with ya no alama
hand to mouth wekela wakwata no chawo yana kwa bills na maisha maisonga na ine yube alama mekala ithia wa dole mokwa muthena izi twase silingi thiana withiana mwasumo no mateima Kristo na indi kila chabata muno ni kuona serikali situ zelite ida ingangana ondo sio minaga kwesu kethia tena mundu umwe no koma nanzame ne tatu na ndwangi na momundu eyuba wasaya millions itenotethi na akenye ingi mesi nundu atabonga ya bottom up twesi akenye ala mebaya ande ne ukilwa withi na mono mabiko bandu at least bai mundu kwikala maisha methi wa dola nundu silingi yana ni besa nini kwa mundu kwa muthena nundu yikuyania maliwa tatu kwa muthena lakini bottom up isuneta yatwikie ya super rich kwende yana na kwamba tanga amala mebande yuma ikito kulumanilwa ya muno meakusitwe na momekale thayo zuwa asu mena kendo lakini na maina kendo actually mwene ndethi taya sekana nthino wa serikali ni President Dr. William Ruto na ula tuona nuoko kwa kukilia mwene ndewo kwa timunini yende na kubini yo mwene nduso kwa timunini na mundu la mudhui nake no ende na kuzua the gap between the rich and the poor ende na kwithia ende na kuneneva wewe kunikilingie sini wa IMF kana World Bank ni noni ukwa sekana titwikanitwa vika muthiani wa mwaka wa 2023 Akenya aingi ni mende yanaotwika maskini. Haya. Yangu ni kele ya The Daily Nation tukomana na maobo makonetie yuwa na yu niba weteka kana beweteka kana yuwa nito na kuibila ntino ya Kenya itina wa usiao wa maleu mbambemba kwithia utianite na kichumanite na kwithia fertilizer kana mbolea ile nengawe aimi kuyele mbetani ya North Rift kwithia itembea ni ndumwe na mawowe la methitwe mayikumbila mimea na kingi kila chodhothete usia wa mbemba kuthea abande ya Kenya muno isio ni isusia Rift Valley ni kwithia mbua itethitwe iwa kwa weani na Robani ndo kulikanya nawe na ripoti leno mitoni ikundi okunikilwanze bande ya Kenya kaweta kana nditona kwithia twikomana na mbuya nene muno kana yelinino telea kusito mwaka wa ngili umana kenda na nyanya anthini wa mi itatu yukite mawasume ndini wa page ya 10 ya The Standard na inde measia kana yuko la Kenya ila yikwetie kwa mawambemba muno wasingishu Trans Nzoia Elgeyo Marakwet Isiimo sia Baringo Nakuru na Bungoma esithitwe kutena mbuga ya kuyana na mbemba ila mana bandie inesia kwa ubetwe kana ni batoneka tukekumbulwa ni univuwa mbemba na ngima ekethe wete kwatikana kwa wingi unga crisis ende tena mbosonga basa itanguni akatatu tukomana na mauvo ma muskali umwe kana waita na etwa XKDF nake nulo kweta kwithia wayesiana siake ile kama miaka 10 na kangi kama miaka 5 na wa muka wake wa kuwa miaka 3 na umwe na ende abikana kweke wambeni na ikwe muthenyani wayo nomini na kumi wotwio wako wachogo cha maisha nikwate ni mugure na njwamo waye na nyuki ma ndio mukethia na kengethia ciana bikiana kusiwa and every day kana kila muthenya yuba ile ya kwithia na story connect kuwa kana uwa ni mante ya Kenya ikulila yoni yusiko isia mundu kuwawa nundu kini chatene na actually kini jo chambe yuki si kumye muthia kwa mituki kwisiani wona imwe katwa ila sithitwe kana siko sia ene kuwawa ki at least nikikumangiwe muno ndi bona mbingi nundu yuwa sia kwa ni ya top cohen yoko tini waina kusania ni makwani maingi na indi kila cha bata ni ona maandiko to maiti ndokeka mundu ngi undu utenda wodi kiwoko upanga twendane ino page ya karatu abe twele umweitwa Sharon Chebet na ungeitwa Sheila Kimwa Tan na indi maina vingo ya biasala biasala watu wakosia masanduku na yu Sharon Chebet alikomia lalo no Kisumu ko di Eldoret na yaseka na la bingo ye biasala osumia inana mibetu
ano mama sema mumenye amwe maimu kuneasi mo mama mana mama ya ebingwa ya muthuku na indi we asia kila kwacha amuka atana ambayo bingwa ya wake no boya ni kananga ya abibo ya wake ndio mwenye customers customers wow what a story ndi thangu ni akana the Daily Nation nivo alama wo manengero wito mai na indi report yesu ya Kofi Annan Foundation nenganite kilungu cha miongo nyanya na imwendo no thatu ya probability kana ni batoneka kugosi withoko usakwa nini munene wa mwaka 2020 miongo eli na mwanza na indi ikaweta kana youth led protest and civic activism have shown that grievances can mobilize beyond traditional structures na indi report otaudi nenganite mbingi 10 lito na kukosea usakwani kanitho continue usakwani wo ile tongo ite na kiluke lubi ndi ya Nigeria ya Kenya ndi ya Kenya ndi Fiji Mongolia Guatemala Gambia na Armenia Lesotho ondumwe na ko yanti ya Brazil mavora ninaonenga ndeni wa page yambe ya ondo IBC yende na kuona nyobaluku ndeni wa kukutana na siko sia kulikilela unyubani mendeni wa page ya kana ndeni wa page ya katano aba ili oti ya IPRA muthenya wa iyo mayumi sie twida kila matuko 18 makila mwai metha mainengane magowala metha maitomeka kwa mwai muima muthenya wa iyo ni maisekana tho wa mautandu kwambata wende na kwithu ondo ilie angina matuko 18 mwai wa nyanya na inde twisonga na mbeni maobo makoneti usakwani ulo kwekwa cho kutoyo kwe mudhanyani wao ni kiloni bunge cha Olkalau na bala yumo visa ma polisi matongo uwe ni inspector mnene wa ama visa na kini Douglas Kanja ukweta kanani mabeni na kudeploy kana media meituma mavisa ma polisi 1000 nikana kuthethe sia kusie ithoko ilito na kumana no sakwani usu nende likana kana unu sakwani una ilito kwethia angaliko ya olei mana ko litiote iswe na IBC nawe tetakana ni watu wameka katesia olei na mama Marekani ama ndikatoti isia na ni banoneke tubisa twingi mitandao nituona nitie enendi itina wakoneo sintu ile manaviki ne koneo tondo amina kuelesia maetie one term na ngobia nsiane isia langiwa yellow ila ni isia chama cha UDA ikoneka simpinge muno lelo ni pamona t-shirt na ninge senator wa county ya Nyandarua na kile unaamini tunakukolia NNT chukueni kile mnapewa lakini jua pale ambapo unapiga kura na nenge baili na 2027 atati maete siendo osa lakini na kuikala ande Diana yani konia president Williata ni konia governor Williata senator women rep MP MCA yani konia mondo Williata karate obingi swani maondo masi ya mandu karate ai nondo akwitha none ngiwe maana eli wambia sia motongo ini wosu nenda wikulie kaune wa unenga mutu ni wa unenga maana eli yono ya maana Eliasu mutusu kwa miaka 5 yokita nondo nake ondo waonenga ni batonekana ake alika kevelani akaambio mandondo no itonga atiende ya kuya tena page ya mwanzo robani mini mawo maiva makoneti oteti ni kanayu chama cha UDA then wa report ile na mini kumwanini for track ikiwata kwithecho kina bina kana kina uito mwingi avante ya Kenya na yu otau chama cha ODM kiwata kwithia cha theye kuma mototia Raila Odinga minoti wa nithayu na ki ichama ki cha UDA kila cha tone the president Dr. William Ruto kusindosa kwa mwaka wa 2020 ili ile mbetani ya Mount Kenya kiweto kwithia kikweto 9% kana kina percentage ni ile mbetani ya Mount Kenya na ile mbetani ya Mount Kenya iweto kwithia chama kile kitongoetie na ati aingi ni chama cha DCP na chone kile cha mutongoi kana ni cha Rigathi Gachagua na indi amwe matongo yala mabiki yena kone na maweta kana the UDA party has abandoned Kenyans and that is the reason all of us moved away from the governing party and all of us have left the party. Na ndio ni atongo ma Mombasa alamendi ni wa broad based matongo we ni governor
Abdulswamad maitisia kuma kwa broad based nundu wa kwitha be nomba ina ombwangiwe kisione cha Changamwe na measa nundu ene ndi makunikie na serikali ndi neigwa be mwamulo wa koti moni watu wameka makebetanga kuma kwa broad based ndi sika na kiwiki kuyania inonie kwale na wewe mutongo yongei kwa broad based na gano tangazie ase weni webetanga na indi mukamada cia mali enda na mwene na wetha imani ciata mwene mali aya makwikala nthi na ciana na aita yondo ikeka iloke thatevo nibo wona mali ya mondosu itwikanie ndie kaiba ndenda nayo alama atiwa ni momananga ikulio ni mututia Raila Odinga wone waseobiti ando matwana kuendeze chama cha ODM nondo immediately ne woni mwane kola walikile na oyuyo na nibatoneka mwane kosu ukaendeya undo tuende na udhenge onyivani wa mwaka tuendete na chama cha ODM kidana ayumbe maingi bete onyivani usu ukite nibatoneka kiketha na ayumbe anini mwana yu chama cha UDA ju o as of now nicho kitongweti ya ngaliko kana isio ni sia Mombasa kana isi county lesi ngaliko sia Kiswani isu ni Mombasa, Lamu, Kwale, Kilifi nicho kitongweti compared to na undu putene tunaona yu battle ikithia kati wa ODM maybe na Wiper but right now UDA dino page ya Mwanzani mabo makonetie wa Ebola na indi ku DRC ketua kana uwusino unaendea na kuikimia na yo South Sudan yende na wenga nondo batoneka kusie uwusino kalikende su na indi ndia kuiye kana ba Kenya tepube yake ndo mwaki na kibi ko bando kibi njana mwesa hizi ya maundo mekiwe kwao yiba imondo nonene yakila kisese cha Ebola cha kawako ya Laikipia Airbase yesi ni cha ungabi wetu yesi kana no kiende yetu yesi kana waune maeti we na Kenya bedha abaili payukondo teyokela teyiko na kelele muono na teyolwa within sio maile kwa uyu baimondo wesi kala kiende yete itangoni nana ya the Daily Nation tukomana na maubo ni wanenga ne na mama konete koti ula hona nenga ditwe ni serikali maondoni kana magowani mauta na unathe tukuma 16% to 13 na yu serikali kwa mudhanyani wayo ni mini na kuongelanga kana kuongela kilungu kingi cha 3 tuitumia koti ousu na yuma wa mama utamendeo kwithia na the wall wibo musini we lobby lita umwe wa petro witeona silingi maana ile miongo ile na ile mena mangoti ile miongo nyanya na 3 madhowa ma diesel makatewa izini diesel ni maana ile maana miongo ile na ile na mangoti ile miongo nyanya na 3 petro na ilovi ni silingi maana ile ne 14 na mangoti ile 3 na indi madhowa mauta mata na mokwa oju matetwe na dhowa wa na indi madhowa mauta mata oto miendea na kwithia dhowa ulako ni elitwe ndino wa page ya ngana ya The Standard kwa ivinda yingi Inspector mwana wa polisi Douglas Kanja na mwana wa DCI Mohamed Amin nimendekia mabikembe wa koti kuiwa kuambiliwa matuku miongweli sa mwanza siya muthenya kuelesi abala Kenya ratu mai Macmillan Kiari ya Mugo Evans Otieno Mondi na Michael Olo Osoro alama editwe mateso alama na yeti ivinda yambe kuitwa na imwe meta wana maiye maudhi ndiye si kana wa kuambililia makaumela na kuelesi abala Kenya su mai itangoni ya 10 ya The Daily Nation tukomana na mauvo makoneti na nduma kisomo na thalayu ma atongo ikana maobisa meki kwa nyumibea ni ile koneti kisomo banthi ya Kenya mekwenda matambia mavikie na kuoswa yulu wa usubiku wa manyewa kabindani kala mema skulu na maweta kana faida bata wa kutinda tuiseo bi report ya kila tukwendikithia matambia moso immediately ni kana kwikithia kana amanyewa ni mavikie na kwithia meno usubiku ithiani maskulu mena miako itailite ya nyumba sio kama si amanyewa ibikie na kozo matambia lama ilite kana kupikia na kubingwa na inditu yo boy dhanguni ya 10 yetu komana na mawwangi alama nenga dite kana manenga ni report ya undo imanyisio nene bande ya Kenya sivire si kwata amanyewa kana admissions na yuki manyisio cha Kenyatta University kiwata kwithe chuki kwa tete amanyewa ingi kana placement nene ya amanyewa kiatio ne Maseno University, Moi University, Nairobi University
University na indi Chuka University. Na indi we mavuna tunengelelia maana ni kironi dango yupi wa kwambelelia ama connect Mary Wambui ula yumali yake yende na kwoswa we mweno siweni Kitibank ulani hoteli wina room maana ile ne 11 nituna kwiba iwe tutawemete kwiba mukovo wa bilioni muonza ndono muonza 5 na indi mavu ama eletie undu ambatie kuma kwiba ni kwatia ai clerical officer mubyani wa uiti na kuma buambata na indi wethia deni wa campaign sia mwaka wa 2020 na ile ai mustali ni wambe ku campaign ya President William Ruto lakini kwa huyu tweka kiuyu kisio kiye kumoya mali yake hivi na wondo tunawetia wa kwambelelia wewe saona uiko na vya sala na serikali dokoma kwanza ile ilete nondo tondo no masia bakoka bala wote siondo wa yosefu na okana maka tu nika umondeka the standard kendini wa page ya 10 na ile babe kibao chandikitwa 2027 kilometers naona iko ni yao nyumbani wa mwaka 2010 na indi be mondo mwana naona woni mwene ndi akuita mutongo yi akwete carrot kadhi hata moteo na carrot yowewe kindu chandikitwa sovereign wealth fund na indi itila fund kila kinando kiende na usukume wani President William Ruto na yu kanye kwana naona ngokaelewa wewe mutego lo no tega ene ndina wo miatu 2027 mwanza kwa ngaete kinanduki nikanawithi ene chatete cia kila mundu na indika tunika mthanyano mundike thanguni ya 15 ya The Daily Nation kona nitie kikavu kivya tando chandikitwe government na indi bawote bakoneka indo thia hivi ebiba nayo yandikitwe development yu ebibe su ina ebibengi nthini ikuito yandi insole tona langi wa UDA kana langi wa yellow na ekandika voter bribery goodies na yu nthini wa ebibe su na yu nthini bena ila sindu tunonye kuya olkalao gas bena mito bena maswa na bena besa so now if you know in a development development inoi nwese tongoi ma ngaliko ya UDA manamini na kwasekana ene nthini mabavukanye miradi ya maendeleo ya county level na ya national level lakini na moila manavikie na kwanza sindula manane nkwe imosi wewe ama manaigisetha by the way true to the words niwo haya wewe huko yeye semi-finals na siamo yeye monde ni kanato mane alame koma na finals France ndiko mani na Spain na mama kuna mwana na Spain ya tandika France na monde England ndio koma na Argentina saina sia weyo Atlanta Stadium ni kanato mane katewa meli alame udhi finals nao Argentina masindi tamadhao watatu na maketha na draw 5 nayo England ina isindi tamadhao thandatu katiwa madhao 14 wewe ni wako ona kikombe cha mwako kina kikombe cha mwako nenda kithi na Spain oyu ni nongeba na Spain nje na Spain ono is mind your finals ono is mind your finals na is itwe nito manala medio kama na Spain probability wana mekomana na England kana ni Argentina nyindi sipa alama ile tokomana alama ile tokomana na mo lakini maile tokomana na the weaker team kati wa England na Argentina nelawika niwa kwa wani wakwa naona mabyao komana na England Argentina sidhani kama itaenda nyumbani katone nani kije kimadhangu ni kwatie dhangu lo kwenda nikana wisome kwa uliku sielele kama ndo wa saa ile ni dhandi kwatiania na mutaalamu tunanisema maundu mako so vyangetha buka ya aflatoxin hivi twa yimu isio muno na kuete mauma ingi twenda umana mbemba ila tende na umya mondane tutona kuiso vyata nika na ikalike mbuke ya aflatoxin ida yemo isio kwito nitawa Robert Mutuko na kwani itawa Salisha Beti Wambua ndatika mbudhu siukite twithia ati ukutwa nthini wa kilungu kingi cha salucha ngaliko yengi ya FM na mundu DJ Muthonzo tindanesa